omenda 224 mane jatend piny Kenya William Ruto owito oko. Joala manyo oloro duknigi ka giluoro monj mag jong'anyo nenore koyepo e kuonde mag tiyo tijegi kawuono. Joala go wacho ni ng'anyo ma chieng' tich ariyo kod nyoro tich ang'wen ne omiyo giyudo lal maduong' mokalo mag ohala, ka kara kamano koro gidwaro mondo sirkal owinj kwayo mar jopiny. Mimi kulingana na mimi, Tuesday town ilikuwa ikaliki, na mimi kama youth leader wa hapa nikiwa hawkers hapa, biashara bado ingali chini, although vitu mingi tulipoteza. Kwa hivyo mimi kulingana na vile rais aliamua ya kwamba hii kitu aweki sahihi, alijaribu, lakini tungali tuko na tension sana na hali ya biashara haijakuwa sawa. Kuna wale wamepoteza vitu, wamama wamepoteza vitu. Mimi ukiangalia mgombe nilikuwa takani uzwe Tuesday hadi leo ni siku ya Alhamisi. Imagine sijausa tangu asubuhi, niko na shilingi 10 peke yake. Rais amefanya vizuri, lakini bado hatujaridhika kwa sababu hatuna uhakika kama yale amesema yatayatimiza. Kuhakikisha kwetu ni kwamba ange withdraw hiyo mambo na bi hiyo finance bill, ndio tukue sure Kenya itakuwa na amani. We are very peaceful. Sahi kila mtu anafanya kazi yake. Tuna jambo lingine, bali tunasema wananchi warudi kazi. Shida ikipatikana tena tutapata ingine. But pia imetusaidia kujua ya kwamba wale watu wenye hawafanyi kazi, wabunge wenye hawafanyangi kazi, hiyo ndio itakuwa desturi. Atakuwa anatuambia kwamba wewe hii muda yote pesa ulipewa mwaka mzima umefanyia nini? Siku si mbaya sana, but watu wa vijana wameanza kuandamana. Wanasema kulingana venye amesema ana sign. Hata sign hiyo katiba. But vijana wameanza kuwa na shauku, wanasema baada ya 7 days in between anaweza sign. Kawadhi nyime ende kaluore kod ng'anyo mosebedo pacho ka mar kwedo paro ma chik mar omenda. Rowere nowuok oko kendo bila norakore kodgi gino manokelo thoe, hinyruok mar lisasi kaachiel kod meko mar jong'anyo. Tok rakruok mapek mar obila notimo ne jong'anyo tich ariyo jumani, jatend piny William Ruto nogo bade piny kendo wito oko parono mar chik. Kata kamano, riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya